Hello, ni Warrant Show. Hello guys, Warrant Show again. Jina? Cynthia. Cynthia, wewe unaitwa nani? Huyu boy wako anaitwa nani? Geoffrey. Geoffrey, umedate for how long? 1 year. 1 year, hiyo ni kidogo, hata kiwachwa siku na hasi kwanza. Hiyo ni kidogo, si ndio? So, anaitwa Geoffrey? Wacha tu confirm Geoffrey. Anatoka wapi? Kisumu. Yako Kisumu. Hiyo ni poa. Hello ba. Yeah. Hello Geoffrey. Yes. Mambo. Patana. Natoka hii area ya Kisumu. Niko Kisumu. Yes. Na nimemeet na demu wako. Yes. Tuko na kipindi kingine najita confirm. Yes. So tunataka umuite jina. Wewe ni nani kwanza? Mimi naitwa Mavo na kuna kipindi na run inaitwa confirm. Niko na demu wako hapa. Bwana, wacha hiyo story yako bwana. Mimi sitaki hiyo story. Okay, wewe sikia kitu. Sikia tu nikwambie Geoffrey. Ah, sitaki story bwana. Una cheat Geoffrey? Una cheat? Nenda hiyo story. Niko si Geoffrey na nimekuambia niko na demo wako hapa. Unuita nataka ubonge na yeye. Nenda hiyo. Hebu mwambie hello. Hello. So umesikia hiyo sauti? Geoffrey? Nakusikia. Umesikia hiyo sauti? Okay, kama kuna credit ya kuharibu sema tu. Okay, si mimi ndio nimekupigia tuongee. Mimi just kitu nataka uconfirm muite jina. Then uongee na yeye. Ni demo wako bro. Unajua kinyo nasema ama ujui kinyo nasema. So, najua kitu nasema. So, hebu utupatie solution. So, una cheat. Una cheat. Juu demo wako anataka kujua. Tuko na yeye hapa. Nani? Niko na demu wako hapa. Si tumekuambia tuko na demu wako hapa. Na demu amesema anakupenda na tunataka kuconfirm. So, una cheat. In short to why? Okay, kama unataka tukate phone, tuambie una cheat. Bwana kata simu hapo. So, huyu boy ana cheat. Amekata kabisa. Ama cheat. Huyu jamaa ana cheat. So, like but ana stress. Alisema wewe ni backup to babe, si ndio? ama je, si hakuna stress? Hapana. Kuna stress. Lakini sasa si ana cheat umesikia? Umesikia, like anasema lenga story. Achana na hiyo mambo. Hata shika, najua hata shika. Wewe umpigie. Yeye akimpigia na phone yake. Hiyo unajua tumemaliza hiyo show. Obviously kitu tulikuwa tunataka confirm. Unajua huyu akimpigia anajua ni huyu. Na vile tulimpigia juu ni na ni nani? So una but unaweza pata wengine bado, hata James ako hapa kwa single. So see you next time. Poa.